Bebe bro. Ah, mzuri sana. Jina? Jina naitwa Sode Kane. Ah, Sode, sasa niko na swali hapa. Ndio. Acha nikuulize tu saa. Ndio. Kosa si kosa? Mhm. Bali kurudia kosa. Kosa. Ndio makosa. Sasa kwa Kiingereza. Unaona venye sasa umesema kwa Kiswahili? Mhm. Kiingereza sasa. Kurudia, yani hebu rudia. Kwa Kiingereza? Mhm. Kosa si kosa? Kosa si kosa. Bali kurudia kosa ndio makosa. Kurudia kwa Kiingereza. Yeah, in English. Samani kidogo Kiingereza kanisumbua. Ah, vipi ndugu? Poa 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 kaka. Jina? Jina naitwa Galo. Ah, Galo. Galo sasa niko na swali hapa. Haya, siuliza, uliza. Kosa si kosa. Mm-hmm. Bali kurudia kosa ndio makosa. Mm-hmm. In English. Ejo. Ejo. In Cooking, English. Yeah, in English. Sare hizo. Eh? Sare hizo. Ah, vipi bro? Poa. Jina? Naitwa Guzman. Guzman, Guzman. Eh? Guzman, sasa niko na swali moja. Auliza. Kosa si kosa? Bali kurudia kosa? Ndio makosa kwa Kiingereza sasa. Jaribu tu. Kosa si kosa. Angalia kamera, angalia kamera. Jaribu, jaribu. Acha za kwa maana. Eh, angalia kamera. Ah, siangalii. Angalia kamera. Jaribu tu. Mm. Hapa na triki bana. Triki bana. Ah, mwanafunzi. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, sir. Sasa niko na swali hapa hivi. Nitakuuliza alafu jibu. Try. Kosa si kosa. Bali kurudia kosa ndio makosa in English. Aya, you know ana. You know. Jaribu tu jaribu. Kurudia. Kosa si kosa bali kurudia kosa ndio makosa in English. Aya, you okay. You know ana. Jaribu tu. Noma si noma. Eh. Noma si noma sasa. Sasa sasa bro. Ah. Vipi mwana ni vipi ama hujambo? Si jambo. Aya, sasa jina naitwa Hassan Ade. Hassan. Mm. Ah, Marsabit mixed. Sasa niko na swali moja. Mm. Nitakuuliza alafu ujibu. Kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio makosa. Mm. In English. Jaribu tu jaribu. Hiyo nimenilemea. Jaribu tu try. Imenilemea. Kabisa kabisa. Haya. Good morning. Good morning. Ebangala jua. Good morning. Morning bro. Jina? Liban. Ah, Lish, sasa niko na swali moja. Ah. Kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio makosa in English. Ah. Jaribu tu. Ha? Eh? Kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio makosa in English. Jaribu tu. Bali. Rudia. Kosa si kosa, ah. Bali kurudia kosa ndio makosa in English. Itrese don. Jaribu tu English, in English. Ai. Ah, good morning. Sasa ndio natoka shule. Good morning. Good morning. Sasa niko na kaswali moja. Jina kwanza jina. Jina naitwa Duble. Ah, Duble. Sasa niko na swali moja. Eh. Kosa si kosa, bali kurudia kosa. In English sasa. English. Jaribu tu umetoka shule sasa hivi. Sawa sawa. Eh. Mistake is not a mistake, but repeating a mistake is. Yeah, rudia pardon, pardon just yeah. Mistake is not a mistake, but repeating a mistake is a mistake. Ah, wazi mwana. Vipi bro? Poa sana. Niambie. Jina? Isaac Abdi. Eh? Isaac Abdi. Ah, Isaac. Isaac, sasa niko na swali moja hapa. Utajibu. Kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio makosa kwa Kiingereza. Aiyo nafsi. Eh? Asji. Aujui kabisa. Labda nijaribu. Jaribu sawa basi hivyo jaribu. A mistake is not a mistake until it is repeated. Eh? A mistake is not a mistake until it is repeated. Bebe bro, poa sana. Jina? Naitwa Umar. Ah, Umar. Yeah. Eh, hey, Umar, kazi mzee. Eh, hey, mzae. Sasa niko na swali moja. Nitakuuliza alafu ujibu. Ikiwezana. I hope utawezana. Sawa, inshallah. Sasa, kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio makosa kwa Kiingereza.
Mistake is not the mistake, but to repeat the mistake is the mistake. Pardon? Mistake is not the mistake, but to repeat the mistake is the mistake. Wazi. Good morning. Sijibu tu, good morning. Si morning wanajia. Fiti basi. Jina? Habiba. Habiba, sasa niko na swali moja. Kosa si kosa, bali kurudia kosa, ndio makosa in English.